gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele kabisa kuna kitu cha habari kinasema wimbi la vijana kutumia ugoro la ongezeka nchini. Si bure. Wale kutumia vivitu si bure. Narudia tena kusema si bure. Tupe sababu, tupe matokeo, tupe uzoefu. Ukiona kijana anakimbilia jambo wanakuwa wengi wanaambizana na wengi wanakwenda kulitumia, unjua hilo jambo lina faida na wao. Ina maana hilo? Tentatibu. Yani hilo? Ah, kuanzia hapa kwenye kiuno kushuka huko. Kwenye viungo vya huko. Vijana hao. Kula ugoro wewe. Sasa habari hii iko katika mkoa utuzima dawa. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi lakini anasema kutoka mkoa wa Moshi katika kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la vijana wanaotumia ugoro kama kilevi kilinganishwa na miaka ya nyuma likitokea kama starehe za wazee. Hili ongezeka, limeongezeka vijana wengi sasa. Kwa vijana Jumane cheke kiblo. Si bure. Siju naeleweka. Uwe mesema nini? Uwe kamtaja saa necha kibla. Mwanangu, kwa nini mefikiria nini? Na sababu ya kupenda ugoro nini mkude? Nini? Ugoro wanaupendia nini vijana? Vijana? Una kasi nyingi? Mimi ugoro kiukweli nimewahi kutumia. Sio kutumia kuonja onja mketeni kwa katika ume mdogo. Babu bibi huko kweli. Hata mimi nimeshaye kutumia. Yaani ugoro ni mgumu hatari. Toto. Longa mwana wewe. Kurasa wa mbele inasema tishio jipya. Okay. Alafu hapa kuna picha hapa. Kuna kiboksi dawa kimeandikwa Postinor 2, yani Postinor namba 2. Kuna kina rangi na hivi. Sasa hapa hii habari urefu wake na kwa ukamilifu imeandikwa ukurasa wa pili. Kuna tishio jipya bwana la vidonge vya aina ya P2 vinavyotumika kuzuia mimba. Kitu bwana wana meza wale wakishajua leo hii game hii na mazingira siku hizi zinavyosoma inaweza likatokea tatizo kubwa. Na madada wana meza hizo hapana dojo. Yaani kama kaekiwa dozi kwamba bwana kila baada ya siku 3 umeze. P2 zina matatizo hizo. Umesikia ugumba kabisa. Kansa mbalimbali ya kisaratani na hususan kansa ya kizazi. Baada ya miaka 20 hapa miaka 30 tutakuja kuona watu wanaondoka, tutakuja kusema corona mpya, kumbe ni pitu ule umesaga mwaka 2020. Tatizo hilo lastaga frula. Bwana wewe mshaishi mwanzi acha habari hizo. Zamani mwanzangu atumiza. Na unaambiwa hizi kwenye maeneo ya vyuo. Vyuo vyetu hivyo. Watoto wa chuo. Yani wenyeji hapo. Yaani P2 kama kuna maduka ya dawa nje ya vile vyuo. P2 ndio dawa inayoongoza ya kwa kununuliwa kuliko dawa yoyote. Kuliko hata panado. Panado ya pili. Panado ndio. P2 ya kwanza, panado ya pili. Mimi na ndugu yangu ana maduka. Sasa katika maduka kwenye vyuo mbalimbali Tanzania. Yaani yeye biashara kubwa ni P2. Bwana Gerardi. Hapo swala la VVU limeingiliana vipi? Maana kuna kondomu kwa ajili ya kujikinga na VVU. Sasa hapo umesema mtu akitumia P2 sana ana asilimia kubwa ya kupata maradhi hayo. Sasa anaweza kukujibu vizuri. Nakwambiaje? Vijana hawataki hiyo swala la nani na wao hawataki pia watoto. Kwa hiyo wanachofanya kuangalia wanastareka vipi. Umeelewa vizuri? Wanataka kustareka vipi ndio maana wanatumia P2 kwa kujizuia hiyo. Hayo mengine yakija sawa tu, acha yaje. Lakini kikubwa ni mimba. Wao wanachojizuia ni hicho tu, watoto hawataki watoto. Wataki. Ganda la pipi staki. Hivi sasa hivi shoto staki. Shinga wiki pakisha P2 sasa hivi. Usa yule kule sasa. Basi.